Waheshimiwa wasimamizi wa uchaguzi kutoka wilaya, Mheshimiwa kaimu katibu, mchumi, viongozi mbalimbali wa chama pamoja na wajumbe wote mlioko hapa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kidumu. Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama mbele yenu siku hii ya leo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kamati ya siasa ya kata kwa kuonyesha upendo mkubwa kwangu wakati tulipojaza fomu ya kugombea nafasi hii. Naamini tulikuwa wagombea wengi, lakini waliona jina langu linafaa kwenda kwenye ngazi ya wilaya, kwenye vikao vingine. Kwa kamati ya siasa ya kata niwashukuru sana. Lakini pia nishukuru kamati ya siasa ya wilaya pia. Baada ya jina langu kufika kule lilijadiliwa, wakalipeleka mkoani. Na pia niunganishe hapo hapo na uongozi wa mkoa pia, na mnisaidie kufikisha salamu zangu kwamba ninawashukuru sana kwa vile nao wameona jina langu kwamba linafaa kurudi kwa wanachama wa Temi ili waje walipigie kura kwa nafasi ya uwenyekiti. Kwa hiyo naomba mfikishe salamu zangu, waambie ninawashukuru sana. Lakini kipekee kabisa ni washukuru wajumbe wote wa mkutano huu. Kwanza kabisa kwa kujitokeza kwa wingi. Lakini pia kwa kunipigia kura za kishindo kabisa. Hii imeonyesha imani kubwa sana. Imeonyesha imani kubwa sana kwangu. Na mimi kama kijana wenu, kama mtoto wenu, kama mwanachama mwenzenu, ninawaahidi kwamba imani ulipo na imani. Kweli kabisa. Kweli. Nawahakikishia kwamba imani mlionionyesha leo na heshima mlionionyesha leo sitawaangusha. Nitahakikisha kazi mlioifanya, mlionituma, nitaenda kuifanya kwa ujasiri wa hali ya juu sana. Kwa nini nasema kwamba nitaifanya kwa ujasiri? Nimeona makamanda hapa. Nimeona jinsi ambavyo wamejitokeza kwa wingi. Nimeona jinsi ambavyo mlikuwa na hamu ya kumpata kiongozi kwa nafasi ya uwenyekiti na nafasi zingine ndani ya kata hii. Kwa hiyo nawahakikishia ujasiri mlionionyesha hapa, na mimi nitaenda kuonyesha hivyo hivyo ndani ya CCM na hata nje ya CCM. Lakini pia niwahakikishie ndugu zangu, kama nilivyozungumza wakati ninajieleza, mimi nimejitokeza kugombea hii nafasi kwa sababu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ninakipenda sana Chama cha Mapinduzi. Inawezekana kwa namna mengine ameenda vizuri, mengine hajaenda vizuri. Lakini kwa kawaida
siku zote mchezaji aliyoko nje huwa anaona zaidi mapungufu ya mchezaji aliyoko ndani. CCM oye. Kwao ni waeleze tu kwamba sio kwamba viongozi waliokuwepo wana mapungufu makubwa sana. Niseme tu kwamba viongozi waliokuwepo kwa wakati wao na kwa nafasi zao wamefanya mengi mazuri. Kwanza tuwapongeze sana. Jenga chama chetu. Kwa sababu tunavyotoa, tunavyoenda kumsema kiongozi vibaya nje ya chama, tunatengeneza mazingira mazuri ya ushindi kwa maadui zetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwao naomba sana wana chama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, nawaahidi ushirikiano uliotukuka ndani ya chama chetu. Tuna changamoto nyingi kama nilivyosema, na nafikiri kwa vile leo nina furaha sana, sipendi kuongea maneno mengi. Mimi huwa sio mtu wa maneno, ni mtu wa vitendo. Ingawa mmenichagua kwa muda mfupi sana, ninawahakikishia kwamba nitashirikiana na wanachama wote, viongozi, jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi kata hii, tuhakikishe tunajenga Chama cha Mapinduzi na kuleta heshima iliyotukuka ndani ya Temi. Yetu ni tajiri kuliko kata zote. Nawahakikishia tujenge mshikamano na umoja ndani ya chama. Mpaka itakapofika mwaka 2020, mtaona matunda ya mshikamano na umoja ambao tunaanza kujenga sasa hivi kuelekea mwaka 2020. Na mipango kwa kushirikiana na watu wanaokuzunguka, mkaleta maendeleo makubwa ambayo atashangaza hata dunia. Kama nilivyosema, kata hii ina viwanda vingi kuliko kata zote ndani ya jimbo la Arusha. Na watu wenye viwanda kata hii, kama kuna watu 100, asilimia 98 ni wana CCM. Lakini tatizo ninaloliona hapa ni ushirikishwaji. Namna ya kuunganisha watu, namna ya kushirikisha watu, namna ya kutengeneza mipango na mikakati ili watu wajivunie kujenga chama chao. Hiki chama ni cha wana CCM, sio cha mwenyekiti na katibu na kamati ya siasa. CCM oye. Kwa hiyo lazima sisi kama viongozi tushirikiane, tushirikishe kamati zote, kamati ya siasa na halmashauri kuu na jumuiya zote, tuhakikishe tunaongea lugha moja kwa ajili ya kukijenga chama chetu cha mapinduzi. Kubwa sana wa kutumia rasilimali watu. Haiwezekani tuwe na wawekezaji ndani ya chama, lakini kwa vile sisi tumelaza akili, wanaenda kufadhili watu wa vyama vingine wakati sisi ndio chama tawala. Tunaweza tukatengeneza mikakati, tukatengeneza mpango kazi. Hata lile jengo tunaloliona pale ambao limekaa kuanzia Nyerere alivyopiga ile bati mpaka leo halijawahi kupigwa rangi. Tunaweza tukaboresha ile miundombinu. Baada ya kuwa kwa mwezi tunapata shilingi 500, tutengeneze hata mradi wa kutengeneza hata milioni 6 kwa mwezi. Ikiwezekana tukiinua vyanzo vya mapato, hawa wazee wetu waliotumikia chama kwa uaminifu na uadilifu na mpaka leo wanakipenda chama, tutengeneze mpango mkakati. Hawa wazee, inawezekana kabisa likatoka fungu pale, hawa wazee wakakatiwa hata bima ya afya. Basi nao tukijenge chama kwa muda mfupi. Naomba mfikishie hizo salamu kwa uongozi wa wilaya, hata na mkoa ikibidi, kwa sababu si tunataka kwenda mwendo wa kasi kama mzee alivyosema. Maana mimi nimeambiwa nitoe hotuba na nifunge kikao, au nimekosea? Wachoshe, msinichoshe. Ninaomba sasa kabla sijasimama, maana sasa mwendo wa kasi wa jetu umeanza, ninaomba wote tusimame ili tuweze kuaminiana sasa. Kama utaratibu wetu ulivyo, ninaamini kabisa kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi amekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa hii katiba. Uongo uongo? Kweli. Kila kiongozi wa Chama cha Mapinduzi amekuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa hii katiba. Uongo uongo? Kweli. Sasa katika kupekua pekua katiba,
kuna vitu vingi ambavyo huwa mara kwa mara huwa tunajisahau. Ndio maana unakuta migogoro ndani ya chama haiishagi. Nilifungua kwenye ukurasa wa 199 kifungu A pale juu cha nyongeza. Kinachotamka ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na natani washauri kwamba ni vizuri kila siku tuwe tunajizoeza hili, maana tukijizoeza hizi ahadi ni sana tunaweka nathiri na chama. Uwezi kesho na kesho kutwa ukakutana na upepo wa mabua na huo kakubeba kama hizi zimejaa ndani ya moyo wako. Kwa kabla sijafunga, naomba tunyooshe mkono mmoja juu na mwingine tushike kwenye moyo. Tuseme ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ambazo hizi ahadi sasa, wakati ninaenda kukaa kwenye kile kiti au nilipoanza kukaa, ndizo zitakazo niongoza. Hii katiba pamoja na kanuni na taratibu zote za chama zitanifanya kuniongoza ili niwaongoze ninyi. Tuseme namba moja. Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu kuondoa umaskini, ujinga, magonjwa na dhulma. Rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa. Rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa. Naomba nirudie hiyo. Rushwa ni adui wa haki na sitapokea wala kutoa rushwa. Rushwa ni adui wa haki wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Cheo ni dhamana. Sitatumia chengo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Sitatumia chengo changu wala mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha wakati ya uwezo wangu na kuitumikia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitajielimisha wakati ya uwezo wangu na kwa faida ya wote. Nitashirikiana wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitashirikiana wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia wema wa Tanzania na Afrika. Nitakuwa mwanachama mwema wa CCM na raia wema wa Tanzania na Afrika. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Amen.